Bwana, katika kitu ambacho kiliweza kuzua taharuki kubwa hapo nyuma ni kuhusiana na sakata la msanii Babalevo kutokea pale WCB Wasafi pamoja na msanii Harmonize kutokea pale kwenye viunga vya Konde Village. Jambo ambalo liliweza kuzua headline na watu kuhamanika ile kinoma noma na kuzania kwamba huenda kitu hicho kingeweza kuwafikisha pale pabaya msanii Harmonize pamoja na Babalevo mwenyewe. Sasa bwana, jambo ambalo na kuangazia siku ya leo ni kuhusiana na ile kesi ya Babalevo ya kudai kwamba aliweza kushambuliwa na msanii Harmonize kipindi ambacho walikuwa kwenye kasino, na Babalevo baadaye akaja kaibuka na story kwamba alishambuliwa na msanii Harmonize wakiwa pale kasino baada ya bosi fulani kushinda maokoto na kumpa Babalevo aweze kuwagawanyishia wenzake, ndipo Harmonize akaenda kunyang'anya pesa hizo na kutaka yeye ndiye hawe mgawaji wa pesa hizo, jambo ambalo alikumfurahisha Babalevo na kuamua kwenda kuzichukua pesa hizo kwani yeye ndiye mtu ambaye aliweza kupewa pesa hizo aweze kuwagawanyishia wenzake, kitu ambacho Babalevo kilimpelekea aweze kushambuliwa vikali na msanii Harmonize kama mwenyewe alivyodai. Baada ya kushambuliwa, tulishuhudia Babalevo aliweza kwenda pale hospitali ya Muhimbili kufanya check up na kuchukua baadhi ya vipimo na kupatiwa matibabu. Pia msanii Babalevo hakuweza kuishia hapo, bali pia aliweza kwenda kukata harabii pale kwenye kituo cha polisi cha kumshtaki msanii Harmonize kwa jambo ambalo anadai kwamba ni ameshambuliwa na msanii huyo Harmonize. Sasa bwana, msanii Babalevo hakuweza kuishia hapo. Hapo katikati tuliona jambo lake yeye liliweza kusimama na skendo zile za yeye kushambuliwa na msanii Harmonize, mara ho atampeleka mahakamani, mara ho kesi haijaishia hapo, iliweza kuzimika kidogo. Lakini siku ya leo mapema, msanii Babalevo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kushia maneno yanayosomeka kama ifuatavyo: hatimaye safari ya mahakamani imeiva, waliokuwa wanashangilia waendelee kushangilia, ila somo kubwa linakuja. Hii ni jumbe ambayo iliweza kushare pale kupitia mtandao wa Instagram wa msanii Babalevo, na kitu hiki kiliweza kuinua headline au kimeinua maoni mengi kwa mashabiki mbalimbali, na wengi wao walizania kwamba swala hili msanii Babalevo pamoja na Harmonize walikwisha limaliza, lakini siku ya leo msanii Babalevo ameibuka na kuonyesha kwamba jambo hili halijaisha na hatimaye siku yoyote kuanzia leo tunaweza tukamshuhudia msanii Harmonize akiingia katika mahakama ili kuweza kusikiliza kesi yake ya kumshambulia msanii huyo Babalevo. Lakini pia msanii Babalevo hakuishia tu kushare hayo maandishi, bali aliweza kuweka caption inayosomeka kama ifuatavyo: somo kubwa sana litatokea kwenye hii kesi, wale waliosema sikupigwa vizuri ningevunjwa pua kabisa watajifunza mengi kwenye hii kesi. Naamini itakuwa njia pekee ya kuacha kumpa mtu kichwa kwenye maovu, naamini itakuwa mwanzo na mwisho kijana kunyanyua mkono wake kumpiga mtu. Hayo ni maandishi ambayo aliweza kuweka kwenye caption yake baada ya kushare hapo posti kwenye Insta page ya msanii Babalevo. Sasa jambo hili lilipelekea watu wengi kuja kucomment pale chini na wengine wakitoa maoni yao kuhusiana na hiki ama kuhusiana na ile jambo ambalo msanii Babalevo aliweza kulishare mapema siku ya leo pale kwenye ukurasa wake wa Instagram. Wengi walizania kwamba swala hili liliweza kumalizana, wamemalizana kiutu uzima wenyewe wanasema, lakini haikuwa hivyo. Msanii Babalevo inaonekana iki kitu ni amekizamilia kinoma noma kumfanyia msanii mwenzake Harmonize ili aweze kupata haki yake inayostahili baada ya madai yake ya kwamba alishambuliwa vikali na msanii huyo Harmonize walipokuwa kasino. Sasa watu wamekuja na kudondosha komenti zao pale chini ya post ambayo msanii Babalevo aliweka. Huyu hapa amesema kwamba ni vizuri jambo ambalo unalifanya, lakini kumbuka ndugu yangu, kuna kesho. Huenda ipo siku na wewe unaweza ukaja ukamtendea vibaya msanii yoyote yule na ukalipwa ubaya kulingana na hiki ambacho unamfanyia msanii Harmonize. Pia huyu naye mwingine amekuja kusema ni vizuri bwana wewe endelea kufanya mambo ambayo unaona ni sahihi kwa upande wako, lakini kumbuka kuna leo na kesho. Kuna huyu hapa naye pia amekuja kucomment hapa na kusema ya kwamba naona kijana wanataka kupata kiki, maana msanii Harmonize yeye ana hata habari, yupo zake huko mbele anakula bata na mpenzi wake Poshi Queen. Kuna huyu hapa naye amekuja kudondosha comment akidai ya kwamba nimefurahi kuona msanii Harmonize kipenzi changu hajajihusisha chochote kuhusiana na jambo hili ambalo msanii Babalevo amekifanya, kwani tunafahamu huyu mzee ni anapenda kiki kinoma noma na sasa hivi anataka kutembelea upe
uwepo wa babake mzazi Harmonize. Hizo tu ni baadhi ya komenti za wanazengo kupitia ukurasa huu wa Instagram ambao msanii Babalevo ameposti maandishi nilokusomea hapo awali kuonyesha kwamba kesi yake yeye pamoja na msanii Harmonize haijaishia hapo, bali hii kesi ipo serious na wanaweza kufikishana mahakamani saa yoyote na muda wowote. Sasa ngoja tusubiri tuone hatima yake, hii kesi itaifikia wapi, maana tunafahamu msanii Babalevo kiukweli binafsi namfahamu kwamba ni mtu fulani ambaye anapenda sana jokes, alafu ni mtu fulani ambaye anapenda sana kiki. Sasa huenda ile jambo likawa ni muendelezo tu wa kile ambacho alikifanya hapo awali, aliwarusha watu, lakini matokeo yake mzigo ukaja ukazimika, au kwa maana ya kwamba msanii huyo ni anapenda sana kiki, au huenda ikawa hii issue ipo serious, maana jambo kufanyika alafu kuja lizimike alafu aje aibue tena, usikute mshikaji kweli amezamilia kumpeleka Harmonize mahakamani. Sasa njoo tuchati kwenye comment utuambie wewe una mtazamo gani au una maoni gani kuhusiana na kitu ambacho msanii Babalevo amekishare pale kupitia page yake ya Instagram kuhusiana na sakata ambalo anadai ya kwamba yeye ameshambuliwa vikali na msanii Harmonize, na kamera zilichukua tukio hilo kipindi ambacho yeye anashambuliwa siku ya usiku alipokuwa kule kasino na msanii Harmonize. Pia bila kusahau kulike, kushare na kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ili uweze kujipatia taarifa zote za kiburudani ambazo tunakuwekea wewe kupitia chaneli hii ya SR Online TV.